Nilizoea kukupigia kila nipatapo muda. Tukiongea kwa dakika hadi masaa. Tukicheka na kufurahi. Ila naomba hii ndio iwe simu yangu ya mwisho kwako. Sio kwa sababu nimechoka stori zako au nimechoka kuongea na wewe, bali ni kwa sababu kuongea na wewe ni kutonesha kidonda kibichi kilichokuwepo ndani ya moyo wangu. Kesho ikiwa siku ni muhimu kwako, kwangu ni siku ya uchungu sana. Naona kama naota eti Nora unaolewa tena na rafiki yangu wa damu. Hivi Nora huyu Daniel ndio yule yule uliyokuwa ukimuita shemeji? Tena ukimwambia kiasi gani unanipenda na unatamani niwe mume wako? Sijapiga simu kukulaumu, bali nimepiga simu hii nikiwa naumia. Na usione naongea nikiwa nimelewa ukadhani ni pombe. Hapana. Hapana Nora. Ni akili zangu timamu. Na kunywa at least ipunguze msongo mawazo Nora. Naumia. Miaka mitatu mbali na wewe nikiwa masomoni. Ukaamua mshikaji wangu achukue nafasi yangu Nora. Kweli? Kwa hiyo yale machozi uliotoa siku ile airport ilikuwa ni kunichora tu? Uliposema utanisubiri, ulikuwa unanitania? Eh? Nisikilize Nora. Nimeshindwa kujikaza kiume. Naumia eti. Taarifa ya kwamba unaingia kwenye ndoa na ni mjamzito ni za kweli? Okay. Mpe hongera jamaa yako. Mwambie ameshinda. Mwamba kabisa. Au sio? Ndio hicho ambacho nadhani natamani kusikia toka kwangu. Sasa unalia nini? Unahisi hayo machozi yatanisaulisha maumivu yote nilionayo moyoni mwangu? Mimi sihitaji. Yatunze kwa ajili ya kesho. Utakapotangazwa kuwa mke wa Daniel. Au sio? Ukitoka madhabauni, mfikishe salamu mwanangu. Mwambie G anampa hongera. Na kila laheri katika ndoa yako. Maana ameamua kuniblock. Usisahau kumwambia kwamba mshikaji wake kipenzi nasikitika kashindwa kuniletea hata kadi ya mwaliko. Namuulize, mbona kavunja ahadi ya mimi kuwa bestman wake kwenye harusi yake? Mwambie zile picha zetu zile alizokuwa na posti. Akiniita pacha. Mbona sizioni tena? Na sinionea aibu akinikuta maskani. Badala yake endelee kunisalimia tu. Okay. Acha nisichukue muda wako mwingi. Nikutakie maandalizi mema. Ila tambua. Niliwaambia watu kwamba nishakusahau. Nilidanganya tu. Ukweli ni kwamba nakukumbuka kila siku. Na sifichi. Naumia Nora. Sijui unanielewa. Kaka G hapa. I'm out.